walikuwa wanasema maji yakija kutoka Ruaha tutawapa sifa kubwa sana Chadema. Kwani maji wanatumia Chadema peke yao? Kwani maji wanatumia CCM peke yao? Sasa kwa nini tumekuwa na siasa za kizamani kiasi hicho? Tumekuwa tunakosana, tunarudishana nyuma kwa sababu tu ya sababu za kiitikadi ambazo hazina kichwa wala miguu. Tukaenda mbali zaidi, akaja Waziri Mbarawa hapa, tukaongea naye kuhusu masuala ya maji, lakini watu wakaenda kikao chao kakifanyia kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Mnakumbuka mkumbuki? Mnakumbuka. Ndugu zangu, kuna kila sababu ya kujitafakari sana. Mnakuja hapa mnapewa kofia na t-shirt na vitu vingine, lakini watu wanawakwamisha watoto wetu, mama